Mipango ya Urusi ni kuzidisha ushirikiano katika nyanja za ulinzi, usalama na uchumi pamoja na diplomasia na mataifa ya Afrika. Urusi imesema kwamba wakati huu kipaumbele chake ni Afrika. Urusi imesema nia yake ni kuzidisha uwepo wake barani humo, na ni kwa sababu bara hilo limekuwa likinyanyaswa kwa miaka mingi, na hivyo Urusi inataka kuonyesha mataifa ya magharibi kwamba unyanyasaji sasa Afrika basi. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje ya Urusi Bwana Sergei Lavrov, amesema utaarifu wa nchi yake kutoa msaada wa pande zote kwa muungano wa nchi za Sahel barani Afrika katika nyanja za ulinzi, usalama na uchumi ni wa hali ya juu. Lavrov amesema kwamba kipaumbele cha Russia ni ushirikiano katika nyanja za ulinzi, lakini pia usalama, uchumi na diplomasia, na kusisitiza kwamba Moscow inatambua kuumbwa muungano wa Sahel kuwa ni jaribio la kubuni usanifu mpya wa usalama katika eneo hilo. Urusi imefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuteka hisia za Waafrika kutokana na kile ambacho kimeonyeshwa na mataifa ya magharibi, hasa ukoloni mamboleo ambao tangu miaka ya zamani baada ya uhuru wa nchi za Kiafrika, nchi za Afrika ziliendelea kunyonywa na hatimaye kuchoshwa na kadhia hii, na hivyo kuona kwamba moja kati ya mataifa ambayo hayakuonyesha unyonyaji lakini yanaonyesha ushirikiano mkubwa ni pamoja na Urusi. Lavrov ameeleza kwamba kipaumbele cha Urusi ni kushirikiana na nchi hizi za Kiafrika. Ametangaza utayari wake, lakini pia akiyataja mataifa kama vile Niger, Mali na Chad kuwa miongoni mwa nchi za eneo la Sahel ambazo zimekumbwa na mapinduzi na mabadiliko ya kisiasa na kijamii katika miaka ya hivi karibuni, akisema nchi hizo ambazo zinasumbuliwa na ongezeko kubwa la harakati za makundi ya kigaidi, lakini pia uwepo wa vikosi vya kijeshi vya Ufaransa ambavyo vimesababisha hali mbaya ya kiuchumi na machafuko ya kisiasa, sasa zinajaribu kuliko wakati mwingine wowote kupanua uhusiano na nchi nyingine. Lakini Urusi sasa inahitaji kuonyesha kwamba mataifa haya hayakufanya kwa bahati mbaya kuwa na urafiki na Urusi. Moja ya hatua muhimu zaidi za nchi za eneo hilo, haswa katika kipindi cha mwaka uliopita, ni vita na mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo ya Ufaransa katika eneo zima la Sahel barani Afrika. Kwa muda sasa nchi hizi zimetaka rasmi kuondoka kwa vikosi vya majeshi ya Ufaransa katika nchi zao, kwa kadri kwamba hatimaye Paris inalazimika kukubali matakwa ya nchi hizo na kufunga kambi zake za kijeshi na kisha kuondoa rasmi wanajeshi wake katika nchi za eneo hilo. Nchi za eneo la Sahel ambazo zina nafasi nzuri katika jiografia ya kisiasa ya Afrika zimekuwa zikikosoa mara kwa mara sera na uingiliaji kati wa Paris katika masuala ya eneo hilo na kutangaza kwamba haziwezi tena kuvumilia dhulma na siasa za kikoloni za Ufaransa na nchi zingine nyingi katika magharibi. Katika muktadha huu, viongozi wa baadhi ya nchi za Kiafrika wamesema mara kwa mara kwamba Ufaransa ina mtazamo wa dharau kwa nchi za Kiafrika na Waafrika, na kwamba viongozi wa Ufaransa wanapaswa kujifunza kuheshimu watu wa Afrika na kutambua thamani ya kujitolea kwao. Kwa mfano tu, Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore amesema, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anawadharau Waafrika wote, hatuoni sisi kuwa wanadamu. Siasa za kiimla na za kikoloni za nchi za magharibi, hususan Ufaransa dhidi ya nchi za Kiafrika zimezifanya nchi hizo kupunguza au kuvunja uhusiano wao na Paris na kutaka kuanzisha uhusiano mpya na wa kibiashara na kiusalama unaozingatia kuheshimiana na nchi zingine. Nchi za magharibi hasa Ufaransa na Marekani ziliingia barani Afrika katika miongo ya hivi karibuni kwa ahadi za maendeleo, amani na usalama. Hata hivyo, uwepo wa nchi hizo barani humo umesababisha ukosefu wa amani, umaskini na kudhoofika mamlaka ya kitaifa ya nchi za Afrika. Kuingia kwa mataifa hayo kwa njia za kwamba wanakuja kufanya uwekezaji kumesababisha uwizi mkubwa wa rasilimali, hasa madini ambayo yamejaa katika mataifa mengi katika bara la Afrika. Sasa nchi hizi zinatafuta uhusiano wa karibu na Russia katika kila namna kwa mtazamo unaozingatia kuheshimiana kwa pande zote mbili. Na kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni na mwanadiplomasia nguli Sergei Lavrov, anasema Moscow iko tayari kutoa msaada wa pande zote kwa muungano wa nchi za Kiafrika. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni mataifa ya Afrika yamekuwa yakifanya mikutano na Urusi. Ni kutokana na mikutano iliyoandaliwa na Rais Vladimir Putin.
Russia imewaza kupata nafasi kubwa katika nchi nyingi barani Afrika, ikiwa ni pamoja na Mali, Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Niger, si kwa kutumia mienendo ya kikoloni ya nchi za Magharibi, bali kupitia ushiriki wao na wenye manufaa kwa pande zote husika. Katika suala hili, utendaji wa Russia unaonyesha kuwa Moscow sio tu mshirika wa kutegemewa wa nchi za Kiafrika, bali pia mtetezi wa ulimwengu wa kambi kadhaa anayeheshimu uhuru na mamlaka ya kujitawala mataifa mengine. Kwa msingi huo, nchi za Sahel zimechagua kushirikiana na Urusi katika nyanja mbalimbali, hasa katika masuala ya usalama. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.